mtoto jamani, ni maumivu magumu jamani. Yaani mtoto. Jamani wa mama, tuacheni ukatili jamani. Namwambia kwa nini umemfanya mtoto ukatili wa hivyo? Akasema mngejua alichokifanya huko nyumbani wala hata ni mtoto wako. Akasema ni mtoto wangu. Anambia sio mtoto wako wa kumzaa. Ungekuwa ni mtoto wako wa kumzaa usingethubutu kumfanyia kitendo kama hichi. Ana majeraha mguuni, mkononi na upande wapo wa kifua. Ana majeraha, ana vijeraha vidogo hapa kifuani. Tukamkuta baba, tukawa tunazungumza naye. Baba akadai kwamba mama ndiye aliyefanya hili tukio naye hakupendezewa. Wakina mama wamemwona huyu mtoto ametumwa tu kitafunwa. Kama asingetumwa kitafunwa ina maana kwamba angefiaga ndani. Hili tukio ni la polisi. Na tumesema liende polisi kwa sababu polisi pia kuna watu. Na ndio maana kuna kitu inaitwa uchunguzi. Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Meiroti uliopo kata ya Olorien, ni katikati ya jiji la Arusha. Hali ya taharuki imejitokeza majira ya asubuhi baada ya mama mmoja kudaiwa kwamba amempiga mwanae kwa kumchoma na pasi sehemu mbalimbali za mwili wake. Imeeleza kwamba majira hayo ya asubuhi mtoto huyo alitumwa kwenda kununua vitafunio, lakini wakati amefika katika eneo hilo la kununua vitafuno, mama huyo ambaye alikuwa anauza vitafuno hivyo akamwona mtoto huyo akiwa na majeraha kwenye mwili wake ya vidonda. Akamuuliza kulikoni, akaeleza kwamba amechomwa na pasi na mama yake. Ndio hapo mama huyo akaanza kutoa taarifa kwa wananchi na kuanza kuhoji kulikoni. Wakamchunguza zaidi mtoto huyo wa kiume, akaonekana na majeraha mikononi pamoja na miguuni ya kuchomwa na pasi. Wananchi wamelaani kitendo hiki na kutaka sheria zichukue mkondo wake, na wanapingana na vitendo hivi vya ukatili kwa sababu hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Yaani kuna tatizo limetokea asubuhi. Kuna mtoto ametumwa vitafunio kwangu kutoka hii nyumba ya jirani hapa, akaambiwa aje anunue vitafunio. Amefika pale kwenye vitafunio, tunaangalia mkono mtoto ameunguzwa na pasi. Nikauliza, mtoto umefanya nini huu mkono? Akasema mama kaniunguza. Ulikuwa umefanya nini? Sijafanya kitu, nilimwangusha mara mdogo wangu. Nikamwambia umeunguzwa lini? Akasema toka Jumapili nimechomwa na pasi ya umeme. Yaani ni mtoto ni ameungua mpaka kachoma huku kwenye mikono, atakaingia na mguuni. Akamchoma na mguuni moto na nani, miguu inatoa malengelenge. Jamani, hichi kitendo kitatukika uma sana. Nikaita wanawake wenzangu, nikamwambia jamani, njooni mumuone huyu mtoto huku alivyofanywa huu ukatili. Wamama wakaja, tukamzuia huyo mtoto. Tukamwambia mpaka aje huyo mamake. Maana mtoto sikatumwa vitafunio, lazima mama atasema kwa nini mtoto kachelewa amfate. Tukachukua mtoto tukamzuia pale kwangu. Mama akatoka akaja. Tukamwambia mama, umefuata nini? Akasema nimefuata mtoto. Tukamwambia kwa nini umemfanya mtoto ukatili wa hivyo? Akasema mngejua alichokifanya huko nyumbani wala hata ni mtoto wako. Akasema ni mtoto wangu. Anambia sio mtoto wako wa kumzaa. Ungekuwa ni mtoto wako wa kumzaa usingethubutu kumfanyia kitendo kama hichi. Mama akachukua akawa anaondoka. Tukamwambia subiri. Akasema ngoja niende kule nyumbani, nimemwacha mtoto mdogo. Tukampigia balozi akafika, tukampigia mwenyekiti naye akawa amechelewa kwa kuja, lakini akafika. Tukampigia mtendaji akaja, tukatoka pale kwangu mpaka hapa kwake. Tulivyofika hapa kwake wakaingia ndani mwenyekiti, mtendaji na balozi na wengine wajumbe wakaingia huko. Kwa walivyoingia kwa hatukujua kimeendelea nini, matokeo yake wakatoka. Wakaingia kwenye gari, anasema wanaenda Central. Kwa mpaka dakika hii hatujui mtoto yuko wapi na ni nini kinachofuata. Ndio hayo. Tunaomba serikali ichukue sheria juu ya huyu mtoto na tutafuatilia mpaka tujue mtoto afika yake ni nini, imefikeje na anatibiwa au amefanya. Na tutaki arudishwe huku nyumbani. Kama ameamua kufanywa hicho kitendo huyu mama, je, akirudishwa hapo itakuweje? Amedanganya mtoto, amesema mamake yuko Dodoma. Ndio tulikuwa nataka mama wafungue tuingie tumuulize mtoto wako au ni vipi. Wakaingia kwenye gari huko ndani, wameingia wametoka, mtoto hajamuona, wakapita akasema anaenda Central. Kwa hiyo tunataka tuangalie sheria ifate mkondo wake, na hao maaskari wasikilize hiyo kesi wajue ni nini kinachofanya, la sivyo wananchi tutafika Central. Na vitendo hivi sio vizuri na havivumiliki kwa jamii, kwa sababu yule ni mtoto kama watoto wengine, lakini situation na mimi ni moja wapo ya mtu ambaye ameingia huko ndani katika kujua ni nini ambacho kinachoendelea katika kile ambacho amefanywa yule mtoto. Pamoja na kwamba tuliingia na viongozi wa serikali za mtaa, mtendaji na mwenyekiti na wajumbe. Wakaamuru kwamba
waende Central kwa mamlaka zaidi za kisheria, lakini kwa mazingira ambayo mimi nimeyaona kama mzazi, sio kitendo chema cha kufanya kwa mzazi, hasa ukiangalia ni mtoto wake. Yeye amejieleza kwamba amemvunja mtoto wake mdogo sio wa miaka 2. Sawa, mimi nikamhoji nikamwambia hata kama sawa amefanya hivi, huyu ni mtoto wako, haustahili kuchukua hatua za namna hii. Kwa hiyo endapo angekuwa ni mtoto wa mtu mwingine, ungechukua maamuzi zaidi ya huyu, na huyu ni wa kwako. Je, ingekuwa ni wa mtu mwingine ingekuwaje? Basi ndo hapo sasa wakaamua kwamba tutoke ndani ya geti ili waende Central. Kwa hiyo ndo tukawa tumeishia hapo. Ana majeraha mguuni, mkononi na upande wapo wa kifua. Ana majeraha, ana vijeraha vidogo hapa kifuani. Yule mtoto ilivyoelezewa mara ya kwanza alivyohojiwa na mtu wa kwanza ni kwamba amechomwa na pasi. Kile kidonda cha mguuni kinatoa maji kabisa, yani kimevimba, mguu umevimba. Ni kikubwa. Kwa hiyo inaonekana ni kitu ambacho hajakifanyiwa leo, kina siku kadhaa. Inasemekana anasoma. Tumemuuliza kwamba kwa nini, tumemuuliza kwamba unasoma, ila hatujamuuliza shule anayosoma ili tujue kwamba walimu wa shule husika wamefuatilia kwa nini mtoto haendi shule. Lakini baadhi ya watu wengine wakasema kwamba hata kama mtoto ikijulikana kwamba hajaenda shule, wazazi wanaweza kusema kwamba mtoto anaumwa. Kwa hiyo mtoto inaweza isiwe sababu ya mtoto kutokwenda shule. Kwa hiyo tukaona haina namna, lakini tukaona kwa sababu tuko na viongozi, basi watu waache wao ndio watajua litaishia wapi. Tunawasihi viongozi wanaohusika na mamlaka husika zinazotetea watoto, hasa watoto ambao wanaopitia mazingira magumu kama haya. Tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu kuna wengine ambao hatuwaoni. Hawa ni kwamba tunawaona kwa sababu tuko maeneo ambayo ni public za watu, lakini kuna ambao hawako katika mazingira ya watu wengi. Sasa ni vitu vingi ambavyo wanakutana navyo tofauti na sisi ambavyo tunavyoviona. Katika kujua babake na mamake, mimi sikuweza kulijua hilo, lakini waliomhoji mara kwanza yule mtoto wamesema kwamba mamake anaishi Dodoma, jinsi ambavyo nilivyosikia, na baba sijui anaishi Marekani. Kwa hiyo endapo mtakapoenda Central ndio mtajua ukweli zaidi kwamba mtoto ni wa kwao au sio wa kwao. Naitwa Elbariki Lembalai, ni balozi wa mtaa wa eneo ambalo tukio limefanyika. Asubuhi nimeitwa nikiwa nyumbani, nikaelezwa kwamba kuna mtoto ameunguzwa. Na mimi sikuchukua muda, nikafika pale nikashuhudia, na baadaye nikakuta kweli mtoto ameunguzwa. Sasa baadaye tulifanya jitihada za kumtafuta mzazi wa mtoto. Baadaye mama alitoka akaja akatukuta. Baada ya kutukuta hakutaka kutusikiliza, akawa amerudi nyumbani kwake. Baadaye nilimpigia mwenyekiti wa mtaa, na mwenyekiti mtaa akafika pamoja na mtendaji. Baadaye tulichukua hatua ya kufika mpaka nyumbani kwa wahusika, na tukamkuta baba, tukawa tunazungumza naye. Baba akadai kwamba mama ndiye aliyefanya hili tukio, naye hakupendezewa. Baadaye akadai kwamba mtoto alifanya tukio la kumvunja mdogo wake, lakini baadaye tukamhoji kwamba kama mtoto alimvunja mwenzake, isingekuwa sababu ya wewe kuchukua hatua kali na mnaye kumunguza mtoto. Baadaye tukamhoji, tukaona sasa mazungumzo hayana tija, tukaona tuchukue hatua ya kwenda mbele. Kwa kweli sisi kwa maelezo tuliyopata kwa wazazi, walisema mtoto ni wa kwao, wa kumzaa wao. Wito wangu ni kwamba sasa tunabidi tuchukue hatua za kisheria ili lisijirudie tena. Majina naitwa Teresia Julius au Mama Precious. Kwa kweli hichi kitendo kimeniuma sana. Mimi hapa nimeona watu wamekusanyika njiani, nikasema ngoja nikaangalie nini kinaendelea pale. Nakuta ni mtoto amechomeka mkono hapa, amechomwa huku hivi, amechomwa miguu. Alafu tutajuaje kama huyu mama kweli anaongea ukweli kwamba hajamvunja huyo mtoto mwingine mkono? Kitu ambacho ninataka kujua tu, kwa sababu sisi wamama tumekatazwa tuingie ndani, ambao tumeshuhudia tukio kuanzia mwanzo. Tumekatazwa tuingie huko ndani. Wameingizwa huyo Mama Labani. Huyo Mama Labani mjumbe anaingizwaje huko ndani? Na wakati yeye hapo alikuwa anaenda kununua mikate huko. Yeye hapo akushuhudia kitu kuanzia mwanzo. Huyo mama wa vitumbua ndo ameshuhudia. Yeye kwake ni huko juu. Alijuaje jambo la huko chini?
Hiyo ni uongo. Mambo ya mjumbe hatutaki kujua, anaenda kutoa ushahidi wa uongo huko. Mjumbe aliyekuwepo alikuwa ni huyu hapa. Huyu pia ni mjumbe wa CCM. Njoo hapa na wao waonekane. Huyu hapa ni mjumbe, ndo alishuhudia tukio kuanzia mwanzo. Yeye hapo amekuja amedandia gari kwa mbele. Hiyo hakuna. Sisi tunataka haki itendeke, kwa sababu hapa hivi Olorian kuna mambo ya kona mengi sana. Tunayaona tu tunanyamaza. Mambo ya kona hapa Olorian ni mengi sana. Mtaa Meiroti, mambo yanayotendeka hapa Meiroti ni ya kona sana, na sisi hizo kona hatutaki. Sisi ni wananchi na sisi tuna haki ya kusikilizwa. Mahali ambapo tumekosea tutakuwa tunaomba misamaha, lakini hili jambo limetukera sana. Huyu ni mjumbe pia wa CCM. Haiwezekani huyu ni mjumbe na alikuwa kwenye eneo la tukio, alafu alipelekwa mjumbe mwingine ambaye eti amepigiwa simu. Hiyo hakuna. Hiyo sitaweza nikakubali mimi kama mama. Siwezi nikakubali hata dakika moja hivi. Alafu huyo mama kama ameweza kumtendea huyo mtoto kitendo kikali namna hiyo, amemchoma huko kote, tutajuaje kama hajamvunja huyo mtoto huko mikono, akamvunja huyo miguu mwingine huko? Hiyo hatutaki kujua. Wangetuacha tumuoji sisi kama wamama, lakini kitendo cha serikali ndio imeingilia kati. Lakini kwa nini wananchi hatupewi haki ya kuongea? Tumuulize huyo mtu, kwa nini ulimfanyia huyu mtoto namna hii? Umemchoma, tutajuaje kama kweli alimvunja huyo mtoto hiyo mikono? Hicho kitu kimeniuma sana. Mimi kama mzazi kimeniuma sana. Siwezi nikakubali. Tunataka hatua zichukuliwe kwa huyo mama, hata na huyo baba ambaye mtoto amesema kuanzia Jumapili amechomwa. Haiwezekani wewe ni baba na ni baba wa familia. Hauwezi kuangalia watoto kuanzia Jumapili mpaka leo inaelekea Jumapili nyingine. Siku 7 zimeshaisha. From Jumapili mpaka Jumapili ya kesho siku 7 zimeshaisha. Hatuwezi tukakubali hichi kitendo. Wote wawili, mzazi wa kiume na wa kike, wote waingizwe ndani. Amechoma kwa kutumia pasi, yani ni pasi kabisa, imepita upande wa mkononi hapa na akachomwa kwa hapa kidogo, na mguuni huku mpaka hicho kidonda mpaka sasa hivi kinatoa maji, na kifuani huku hivi kuna matone hivi, yani tunaona tu kama hatukuweza kumfunua tujue huko ndani amefanywa nini. Huyo mtoto tumemuoji, huyo ni mama yako mzazi, akasema huyu sio mama yangu mzazi, mama yangu mzazi yuko Dodoma, baba yangu yuko Marekani. Tukamuuliza una namba za wazazi, akasema sina namba zake, hata tukipewa simu tuongee na nikipewa simu niongee na mzazi wangu. Mama amenikalia hapo, siwezi nikaongea naye vile ninavyoweza kuongea naye kama mtoto. Naitwa Hilda Julius Kivinge. Kwa kweli kitu ambacho mimi ninachokizungumzia ni kimoja. Ukishakuwa mjumbe au ukishakuwa mtu umeteuliwa kwa ajili ya kwenda kutetea haki ya mtu na ni jinsia hiyo, umeitwa na wananchi ili uelezee tatizo lilivyo na wewe uko ndani ya tukio. Sio hairuhusiwi kwenda kukimbia. Kwa hiyo alichokifanya yule mama kukimbia, ambao ndo amewekwa kama mjumbe, sijakipenda kweli. Cha kwanza hicho, na yeye ni mwanamke, aliyemwacha kule ni mwanamke na ameondoka na wajumbe na viongozi wa kiume. Sasa mimi na yule mtoto mwenyewe ndo kama hivyo ameumia, akiulizwa hatoi majibu yanayoeleweka. Kinachotakiwa sasa hivi serikali iangalie haki, hasa wanawake wanaochaguliwa kwenye uongozi. Uongozi sio kitu kidogo. Uongozi ni kitu cha kutetea wananchi na haki zao. Yaani wewe unaitwa kabisa na wananchi, na mwandishi wa habari unakimbia kwa sababu gani? Angekuja ameumia upande wa bega la kushoto na mguuni upande wa kulia amechoma. Mtoto ameunguzwa. Mtoto ameungua jamani wa mama. Mmemwona yule mtoto? Mmemwona mtoto jamani, ni maumivu magumu jamani. Yaani mtoto. Jamani wa mama, tuacheni ukatili jamani. Tuacheni ukatili wa mama. Wa mama, tuacheni ukatili jamani. Watu wanatafuta watoto wanawakosa. Wanaenda kwenye maombi huko kwenda kuomba wapate watoto. Wapate tu mimba angalau wazae. Wana mtoto darasa la 4 ni kijana mkubwa, ni simemuona. Yaani mtoto huko hafai mtoto, ni ameisha. Ukatili mgumu. Jamani, si mtoto wa kambo. Mtoto sio wa kwake, ni mtoto wa kambo. Jamani, chukulieni hebu sheria hili swala, msiachukulie hatua jamani, msiliachie hili swala. Chukulieni yani hili swala lichukulie hatua. Msiliachie jamani, huu ni ukatili mgumu. Huu ukatili ni mgumu kweli. Hasira za wananchi ni kali sana jamani. Yaani hasira za wananchi ni kali. Wananchi wa mama wameumia kwa kitendo hichi jamani. Wamama wameumia kwa hichi kitendo. Jamani, ukatili mgumu. Mimi nimeumia nikiwa kama mzazi, maana nina watoto 5, nimeumia. Yaani hili swala limeniumiza sana kwa kweli. Ukatili huu ni mgumu.
Hili jambo sio zuri. Tumeliona kwa huyu mtu ambaye ameonekana kwamba amefanya kitendo cha kinyama cha kuweza kuchukua pasi, unaona ambaye haimstahili mtu yeyote. Hiyo pasi yenyewe ukikaribia ina moto, lakini ukaikubali kwamba kumpa chapa mtoto. Sasa naomba tu kwamba hivi vitu vipo. Mimi niseme kwamba huyu mama amefanya kitu kibaya, lakini sasa uchunguzi, kwa sababu wako watu wanaopeleleza, tutazidi kupeleleza. Labda kitu kingine ambacho naona kwamba labda nyumba zetu tunazokaa tuna siri za ajabu ndani, tuna watoto pengine wananyanyasika ndani, lakini ni nani anamjua? Ni wewe, pengine jirani. Ninaomba mlete hizo taarifa. Leteni taarifa. Kama hao wakina mama wamemwona huyu mtoto ametumwa tu kitafunwa, kama asingetumwa kitafunwa ina maana kwamba angefiaga ndani. Lakini leo wasamaria wema ndio wamenipa taarifa na mimi nikaja hapa kama mwenyekiti wenu. Sawa jamani, tuonyeshe hivi vitu tuvikomeshe kabisa kwenye mtaa wetu. Hili halitakubalika na halikubaliki. Sawa ninaomba hata wakati wa mazingira nilikuwa naongea na mtendaji wangu pamoja na mheshimiwa diwani Zakaria, na hivi vitu nimeletewa malalamiko. Mtu anaweka misumari kama hii, unaweka misumari, kuna watoto wachanga wanapita. Mimi naomba sikilizeni wapendwa, naombeni hili swala pia la kuweza kuweka kitu kama hiki ndani ya nyumba yako, ili kama hata mtoto mdogo akipepesuka anatobolewa tumbo. Hii mimi sitakubali kwenye mtaa wangu, sikubali. Na hili la misumari, nitakaa na mheshimiwa diwani, nitakaa na balozi wa hapa ambaye ndio balozi Elibariki, tuangalie hii misumari iliyowekwa pembeni hapa. Hata mheshimiwa Kusaga najua kabisa na wewe umechukua hii. Kwa vitu vya namna hii haikubaliki. Ukiweka misumari hata getini, wewe mwenyewe utaweza ukajisahau, ukatoka bila ukajitoboa mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajiloga mwenyewe, alafu tuje tuanze. Hilo pia nisikubaliki. Kwa hiyo niwashukuru wananchi, muwe watulivu. Jambo hili liko mikononi salama, na tutahakikisha kwamba huyu mtoto ni wa nani. Kama mtoto ni wa kwake, basi nimesikia tu kwamba mtoto sio wa kwake. Anayejua mtoto ni wa kwake ni wataenda kuangalia kule. Tuko pamoja wananchi. Lakini mimi niwashukuru sana kwa hili lililotokea, na tuendelee na majukumu vema. Mimi niseme tu kwamba labda tu ajitokeze mmoja aniambie ujirani wao, lakini mimi kama mwenyekiti ninaona kwamba ujirani wa namna hii wa kuweka misumari nyumba nzima sio ujirani. Kama mtu umeweka shoti ya umeme hapo, bado huku chini unaweka, si ataweka na barabarani sasa?